kichwani, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana vitabu mia mgongoni, mgongoni, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana shilingi sabini mfukoni, mfukoni, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana dhahabu kubwa tumboni, tumboni, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana mambo milioni kichwani, kichwani, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana vitabu mia mgongoni, mgongoni, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana shilingi sabini mfukoni, mfukoni, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, sababu kubwa tumboni, tumboni. Maisha mwanafunzi Afrika mazeni wazimu wazimu. Sisi demokrasia kukuzia matumbo yao. Huku shuleni sina mwalimu. Ikabidi change life. Penda penda sana kula ndu. Huku shuleni everybody tough on you. Tafkizo ikafika all right. Sia, sia. Naona so kurudi home. Mungu wangu atakozi. Results zangu sina A, sina B, sina ata C. Zote F mazacha nikakaba mpaka mashingo. Shingo nikafukuzia fukuzia mpaka madini pale street. Allah what I didn't give nothing but shit. Next time ikabidi ni fall down to my knees. Omba mola manze if you want to succeed. In anything, anything, Afrika wote ninawasi. Toka kindergarten mpaka mpaka university. Mwanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana mambo milioni kichwani, kichwani, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana vitabu mia mgongoni, mgongoni, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana shilingi sabini mfukoni, mfukoni, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana dhahabu kubwa tumboni, tumboni, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana mambo milioni kichwani, kichwani, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana vitabu mia mgongoni, mgongoni, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana shilingi sabini mfukoni, mfukoni, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, dhahabu kubwa tumboni, tumboni, shati ni jeupe na kikaptura cha blue singi. Mpaka nikakivuka kijingi. Kuingia sekondari nikawa kibonge cha kidingi. Na mambo yangu yako yanakwenda kidingi dingi. Bwana babu yangu nikawa na washikaji wengi. Wengine wasongo na wengine wavuta bangi. Na demu moja tu wengine ni mashangingi. Na kila weekend nafikiri ya mitungi. Makonda wanaleta nina wapa tu masungwi. Barangati kali naishia polisi posti. Kurudi shuleni nimepigwa suspension. Kwa mbali nitajidunga tu matushe. Elimu staff room wanafikiria pension. Wanafunzi darasani wanafikiria fake. Monitor ndio jina wanaopiga kelele. Na kwenda wizarani kufuatilia cheke. Na mwisho wiki hii kuna mtihani. Anayetaka kusalo karibu nione ofisini. Mwanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana mambo milioni kichwani, kichwani, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana vitabu mia mgongoni, mgongoni, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana shilingi sabini mfukoni, mfukoni, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana dhahabu kubwa tumboni, tumboni, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana mambo milioni kichwani, kichwani, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana vitabu mia mgongoni, mgongoni, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu, kichwa ngumu, ana shilingi sabini mfukoni, mfukoni, wanafunzi wa Afrika kichwa ngumu.